Sasa, eh. Leo, eh. Sitaki ni kule kule vitu yako kabla sijajua ni nini. Kerere ile kerere hapa ya kugusa vitu. Naona hata kuna zoom. Nimekaa tu kwa sasa. Kwa sasa eh. Ni mtu ile siku. Yes. Leo naona yeye anatulia lakini leo yeye anakaa kwa furaha. Leo amefia leo. Sasa wewe Masai. Eh. Ukinusanga machozi ya simba. Akili yako inaendanga kuombe wewe kitu na mimi na. Lakini anyway professor. Eh. Umetuita hapa, umetuitia nini? Naona tu machozi ya simba na keki. Sasa nini amujui? Yeah. Mimi nimewaita hapa. Unajua nini wewe tall na Masai? Yeah. Mimi nawapenda sana bana kwa hii community. Nawapenda sana. Nini ni rafiki yangu sana yeah. sana. Yeah. Isijapokuwa kierere ya tall ndio inaribwingi za zingine. Lakini wacha hivyo. Nimewaleta hapa. Hii siku ya leo. Unaona hii? Hii inaitwa White Forest Cake. Hii tunataka kufanyia Mr. President birthday. Najua nyinyi hamjui. Unajua rais ako na birthday? Acha. Eh? Rais nasaliwa leo. Ah. Ni birthday ya rais. Aya, mimi hajui. Sasa. Birthday ya rais. Nausia sisi aje. Sasa, yeah. Lazima msherekee president akizaliwa. Sasa kwa nini? Kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa na wewe si rais. Na si alizaliwa huko kwao. Juu yeye ni hero wa hii nchi yetu. Kwa sasa. Si wewe unatumia ile matamshi mimi anaelewa. Mimi hero. Hero. Wewe unasema nini? Masai, saa hii itabidi umerudi shule. Juu uko mali bwana. Now, being sitting in the table with a professor like me, yeah. You have to mpaka uzoee kizungu. Juu, ni kitu inatoka anytime, anyhow. So, don't be worried. Sasa. Yes. Mimi, eh. Naweza kupata wewe kidogo kidogo. Eh. Lakini, eh. Ero, yeah. Lazima ukujie yeye ile. Eh? Pole. Slowly by slowly. Yeah. Sasa ndio akamate wewe, unaona? Yeah. Sasa wewe ukitumia hiyo naipa boka? Vocabulary. Sasa si unaona yeye inapoteza masaa. Najua ni shida ya. Mimi ataenda, nyinyi anasengenya mimi. Mimi ataenda. Okay, fanyeni hivi marafiki zangu. Mimi siwezi celebrate birthday ya rais nikiwa peke yangu as a professor. Ah. Because rais ni rais wa kila mtu, ni rais mpaka wa Masai. Yeah. Ni rais mpaka ya wale watu hawana kazi kama watu wale hawana kazi. Sasa mimi nataka tuweke hii ngoma. Kuna ngoma iko hapa nataka tucheze. Tukule cake. Tukate cake. Professor, kunywe. Kabla hujaweka hiyo ngoma yako, umeniita kwako uniambie mimi sina kazi. Hii unajua hii si nini hii is very expensive in ya VVIP people. Hii kama ingekuwa ni birthday yako ama ya Masai ni kuna yenye ningewanunulia. Inaitwa nini sasa? Eh? Sasa ngoja. Eh? Yaani wewe? Yes. Naleta sisi hapa. Eh? Naanza kutusi sisi. Swali. Swali professor. Sio kwa tusi. Unajua mwenye yako nayo na mwenye hana wakiongea hawasikizani vizuri. Nisikize. Mimi nikiongea wewe utaona na kutusi juu hauna. Unaelewa? Tunasikizana. Fanyeni hivi. Hero. Juu hiyo maneno mingi tusiwaste time hapa. Naona tukikosana kabla ya kukata cake. Professor hapana. Yes. Haya. Yo ni music ya week. A week. Ni najua hiki jana. Hiki jana najua hivi. Kamera ni sanga machacha. Ukono choya mwanga. Hiyo sasa inaanza kucheza. Ngoja bwana. Weka hiki kitu. Ngoja ndio weka hiki kitu mchanganye na akili kidogo. Eh, Mr. Rais lazima ujue. Sisi hata kama kumbali. Unasikia gani? Lazima sisi tukurepresent. Wewe nini lazima uniwapigie? Professor. Naweza kuwekea ipite kiwango yako.
nakuuliza. Yes. Unasikianga hii ngoma ya kijana inaitwa Wiko? Eh. Yeah. Ndio hiyo nimesikia hapa. Sasa ngesa mimi. Kumbe wewe sio mzee. Ni kijana. Yeah. Sika glass. Hii ni yeah. Masai siweke yote hiyo. Atosha hii mtu ataanguka kwa sasa. Siwe mimi nakunywa nayo. Don't sika glass. Anasahau kupima makaa. Don't sika glass. Huyu ni Masai ni soja. Yeye anachunga. Wewe ana kasi, wewe naongea na wewe ana kasi. Wewe kunywa. Masai nikuongeze kidogo. Wewe ongeza mimi. Unataka nikuongeze yangu ndio jua niko na kasi. Wewe ana kasi, wewe mimi anachunga. Hiyo pia inabaki ya mwenye nyumba. Mkuja hapa kukunywa yote. Sasa professor. Naonaga. Sasa ngoja. Sasa. Yeah. Kabla tukunywe kuna kitu inaitwa cheers. Shika glasi yako hivi. Cheers. Shika glasi yako hivi. Haya, gonga. Gonga pamoja hapa. Mimi nagonga na pasuka. Pole. Yes. Mimi naweka muziki basi. Atusemi to the president.
Pandora.
Pandora. Ongea na profesa. Mimi aje. Wewe elewi. Mimi elewi. Sasa? Eh? Masai. Sasa, unaona hata hii simu? Profesa alitoanga, eh? Uko pa? Pandora. Very expensive phone by the way. Sasa mimi kama sio rais. Unaona kama sio rais Mwai Kenyatta. Hata hii kazi nafanyanga hii ya lecturing in the university. Hmm? Singepata hiyo kazi. Unaona? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Eh. Kwa hivyo unasema au kusoma? Sikusoma aje na mimi ni professor. Ngoja. Professor. Wewe yako kama mimi, wewe hajasoma. Hajasoma na wewe unaitwa professor. Kizungu mingi. Profesa ikuji bila masomo. Na sasa. Sawa. President anaingia haje. Eh? Sasa rais ndiye anafanya kazi inakuwa rais. Amuelewi. Rais anafanya kazi inakuwa rais. Mimi kusoma nilisoma, lakini rais akarahisisha akarahisisha mambo. Sasa mimi sahii ni lecturer. Niko na kazi, sio mbiombi. Sawa. Sasa mimi tena si hasla kama wewe. Sasa nani anaomba? Ha? Nani anaomba? Sijasema unaomba wewe. Nimesema mimi sio hasla. Niko na kazi. Sawa. Juu ya rais. Ndio kwa maana nikitumia pesa yangu, najua narudisha mkono. Ile kazi alinitetea nikapata juu ya kusoma kwangu. Sasa mimi nimetumia pesa yangu nimfanyie. Chukua simu birthday. Kwanza. Utangusa hii simu, utangusa hii simu. Wacha kusika kitu yenye hujazoea. Sika kitu yenye umezoea. Lakini, sika kitu yako. Masai. Mm. Nimetembea. Wewe tembea tu unaga gari, wewe kutembea. Hii dunia sijaiona mtu akao na madharau kama hii nyangao. Moja tu. Wewe na cheki hii mtu. Naona hii mtu. Hii mtu. Eh? Yeah. Hii mtu. Eh? Yeah. Hii mtu iko na madharau sana. Hii mtu iko na madharau sana. Sasa. Masai customer anapigia wewe. Sisika simu unaongea na kaachana na huyo. Mimi ajui yeye. Endo ufungulie gate. Sasa after kukula keki yangu na kinywaji changu hapa kinywaji safi atio ndio madharau. Jini nimewaweka mkajienjoy. Aya sasa fanya hivi wewe naweka hapa sisi sana. Mimi nataka kuenda kuona ile msichana yangu naishi huko chini. Wewe uko na mbele. Eh? Pale. Wewe uko na msichana. To. Maliza. Sisi aende. Msichana yako anafanya kosi gani? Okay. Mocha. Ama jasoma mocha. Kama wewe. Mocha. Professor. Professor. Wea jaita sisi hapa. Angilesi sisi vibaya. Tom, wea leo. Wea leo naingia. Wea leo naingia kwa gitu. Wea naingia. Asanti Masai. Wea naingia. Asanti. Masai. Wea utaingia. Wea toka inje ya lafu rudi inje. Mimi stoki inje. Simu kwa nyumba yangu. Ni wea uende ukai huko kwa gate. Mimi nibaki hapa. Hii ngoma ya wiko indo nataka nisikize tu mpaka asubuhi. Nikijaribu ku nini hiyo birthday ya rais. Nataka rais arudi tena mtoto mdogo. Unaona? Mocha. Wewe alikuwa anambia sisi kuhusu rais. Mambo yetu na mambo na tolo na kasi na mimi na kasi yangu wewe naachana nayo. Wewe uko na kazi ya kukaa kwa gate. Wewe anaenda kuona msichana. Umemaliza. Unajua nyinyi mnaonaga kama sisi watu wenye umesoma tu madharau. Si madharau by the way. Si madharau. Unamaliza sisi naenda. Sawa. Unamaliza. Lakini nyinyi ni rafiki yangu. John, next time. next time tutaonana. Mwende sasa. Mnalala kwangu. Acha. Mimi naona na nilale. Hii wewe muga uende kwa gate. Wewe enda utafute hiyo msichana yako. Hero. Nilikwambia sasa wewe unaenda kulala. Hujatuambia hata hii president yako, hii rais yako hii. Nafanyia wewe nini? Eh? Ile Ton. Mimi anaenda, mimi hata jamaliza. Pombe. Mimi jamaliza. Mimi lazima malize ndiye anaenda. Ton. Rais. Kaa chini na kunywa damu yangu professor. Rais. Hmm? Amefanya mambo mingi.
Mambo ya rahisi ya kwanza, mimi niko kazi. A very good job. Kitu ya pili, mimi nikienda kwenu, kwetu, si kwenu. Nikienda kwetu, nasuka stage, naingia kwa nyumba, lamu. Hiyo ni kazi ya rahisi. Na si kwetu peke yake, barabara yote, mpaka ya kwenda nupista. Rais ameweka lamu. Kitu ingine, ASR. ASR, hii natoka Mombasa. Mpaka to the dry part. Dry what? Mimi sijui, siwe nunajua. Dry land port, hii kwa hapa, hapa. Hiyo yote, ni kazi ya rais. Rais, ameleta amani Kenya. Hiyo sasa ndio imenifurahisha kabisa. Tuko na amani. Sasa hii tuko na amani. Tuko na amani kila mahali. First, I as a professor, I'm very, very happy with the job that the president is doing. You see? Sasa, ulituita hapa. Utuambie venye rais amesaidia wewe. Hii mtu, hii mtu nalewa. Hii mtu nalewa. Asha lewa. Hii mtu nalewa. Siwaje sisi tuende, lakini kabla tujaenda, mimi, Masai, wacha nionge na wewe, jisasa hii, professor hii. Wewe, Masai. Wewe. Ni nini rais amewahi kukufanyia? Yenye unanasema hapa. Si hii tol, nataka kusema yake, wewe nakata yeye. Masai, wewe ongea. Mimi naona nyi, wewe na profesa, nyi amunitaki. Ana nataka kusema kitu mimi nimefanyiwa. Hapana. Amutaki nionge. Hapana. Tol, wewe. Wewe na Masai. Wacha Masai ongee kwa. Unajua wewe ukisimama, wewe ukikaa. Ile kitu naona kama umekaa hapa. Masai haziona hata kama umepanda mti. Sasa sikia. Aya, ongea. Tol. Profesa, si mimi juzi mimi naenda Shago? Eh. Huko nyumbani? Nakumbuka ulienda nyumbani. Nakumbuka. Ulienda wapi? Nyumbani, kwetu, mahali mimi nazaliwa. Na mimi naambia wewe mimi narudi na ng'ombe. Nyama. Ah, ilikuwa nyama. Chinja. Eh, mimi nachinja. Mimi nachinja nyama. Mimi nakimbiza nyama. Masai moja. Si ukikuja na nyama unasema ni nyama. Ukisema ng'ombe. Mtu anafikiria umebeba ng'ombe, umekuja nayo. Si useme tu nyama Masai hao. Wacha. Sasa hii, sasa hivi najua nyama ile sisi nachinja Kachiado. Eh. Anafika hapa usiku. Ah. Juu ya rais. Oh. Juu ya rais. Ah. Na. Wacha naona endelea Masai. Unaona hii Nairobi wewe nakaa? Mahali mimi nakuja. Yeye alikuwa na shamba yetu sisi Masai. Yeye alikuwa shamba yetu. Nairobi. Baba yake? Nairobi. Baba yake anajenga. Sasa hii mimi anafanya kazi. Shamba yetu. Na ng'ombe yetu kama matungu zangu. Hapana. Ufanye kazi Nairobi. Unafanya kazi kwa geti yetu. Endelea. Sasa hii ng'ombe yetu. Ng'ombe yetu. Ng'ombe yetu sasa anatambaa kila mahali, hata kama ni usiku. Anatambaa. Hii kafyu hii rais natoa. Sasa hii sisi anatembea tu usiku, anachunga ng'ombe, anachunga ng'ombe. Correct. Umemaliza? Mimi namaliza hii. Mimi yangu ni brief and to the point. What? Umesikia? Say it again. Rocha. Nasema, yes. Mimi kenye naweza sema rais wetu unafanyia sisi mzuri. Yeah. Ni ufungulifu wa kafu. Ngoja. Juu, unaona mimi. No, speaking English might be disturbing you. Ufungulisi ya kafu. Continue. Asante.
nilikuwa nasema nini? Sasa profesa, si wote kiongozi malize. Yeah, yes. Nimekumbuka. Yeah. Mimi you are loading a positive natoka video. Yes. Natoka upande ya kwenye Omabe. Na sasa unajua tu nisiwe naambia mimi. Unajua tu sisi watu ya bande ile sisi napenda kazi ya usiku. Na sasa mwenye ile kafi aliwekwa tu hivyo, eh? Kazi ikarudi chini. Ndio maana sina kazi. Sasa vile rais alifungua, hata sasa nimefurahi. Kesho hata nitaenda nyumbani na niendelee na kazi yetu huko. Home of Tall. Hiyo tu. Tall. Na nimemaliza. Tall, unafanyaga kazi ya usiku ni kazi gani? Kocha profesa. Profesa. Tall, wewe na wewe. Watu mtu juzi nasikia nasema watu ya Home of watu nakimbia usiku. Wewe nakimbia? Wewe mchawi? Hiyo ndio kazi yako. Profesa, ngoja. Unaona hapo juzi aitwi uchawi Masai. Anaitwa Garibu. Sports. Sports. Lakini kwa Kiingereza tunasema H N R A. HNRA Omaha Bay Night Runners Association. Pwisha. Professor. Yes. Unachua chusi? Tao mnaambia mimi papa anasema yeye akichukua wakiwa na rais yeye anapea watu 6000. 6000. Yes. Wewe ambia mimi hii story. Hii yote ni mambo ya rais. Yes. Sasa yeah. Bado hakuna kitu imeharibika. Si nikienda nyumbani kufanya hii kazi yetu. Yeah. Eh? Yeah. Usiku niko kwa ile kazi yetu. Si ndio? Si ndio? Wewe ndio unajua. Haya basi ndio nasema. Mchana eh? Baba akisachukua, si mimi niko kwa line tu hiyo ya 6000 back. Wewe ulifanya kazi usiku na ulipwa 6000, chagua moja. Ulipwa 6000 au ufanye kazi usiku? Na kwani wewe ndio unalipa 6000? Ama ni wewe wako kazi, hata wewe mazao hutaipata kama huko kama huko kazi. Sasa wewe ni mngojaji wa kwetu. Ngoja. Wewe ni mngojaji wa kwetu, unatongoja. Ngoja. Wewe tol. Hii kazi usiku, hii ni uchawi. Ni anaroga watu. Fanyeni hivi. Hii hapa ni kwangu. I give orders and directions. Now I want to give you direction. Juu mumeongea sana na kumbe huyu rais pia nyinyi amewasaidia. Amenisaidia na nyinyi pia amewasaidia. Kwa hivyo rais ni mzuri na tuko birthday ya rais. Toast, toast kwanza. Toast. Na toast nini? Toast kwanza I saw you. Toast. Toast. Dos Masai. Wewe unapasua glass. Dos bwana. Tuwekeni ngoma tuendelee na ku dance. Hii maneno tumalize. Anza kwa mguu, anza kwa mguu. Dance. Mimi